kitabaki kwake yeye kwamba akufanya nini? Ghadhu basar. Lakini ameshatuepusha na mabalazi wanaume. Ndio maana usimuone mke kajitandia, kavaa vizuri, kasema mtu mwenyewe haswali. Tumeelewana? Avaa hivyo lakini haswali. Ni kwa maslahi yetu. Na awe hivyo hasa. Si tatizo hata kama hatuswali. Ametuepusha na zinaa njiani. Tumeelewana jamani? Ilo swala la mtu kubabaika inatokeza pande mbili zote, mwanamume au mwanamke. Kwa hiyo uwe makini sana. Tena uwe Unatengeneza kwa maradhi. Ni sahihi. Swala maradhi kwepo lipo. Ehe, kivipi? Mkuta mwanamke pengine munakaba kwa isi na kibado kumungia na kuona maradhi kama. Ah, ni sahihi. Halikatazwi. Hilo halikataliwi, ni sahihi. Mtu ana maradhi kabisa, ana maradhi. Ikawa ni nani, hijabu haikufanya. Haikumtosheleza kumzuia. Ni sahihi. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema kinywa kipana. Akasema mimi ikitokeza. Ikitokeza. Nimetamani moja kwa moja narudi nyumbani. Naenda kuhudumia. Tumeelewana? Arudi home, aenda kuhudumiwa kabisa. Sababu akihudumiwa, fikra watu nafanya. Naondo, Rasuli ndio alizungumza. Wangapi wanetu wa kiume huko atakuwaozesha? Mtu huyo mwaka wa 20 toka azaliwa. Anaenda 22, anaenda. Huyo wapi anakokuwa anaenda? Ikitokeza. Na mitaa yetu ndio hii mnaoijua. Huyu ambaye yupo kwenye fulu hijabu, tumeelewana? Bado ababaisha watu sababu ya maradhi yaliyomo nyoyoni. Yule ambaye ametembea namna hiyo itakuwaje? Ndio wamwacha mwanao, yeye ndio mwenye kuranda. Tuition, anaenda tuition. Mtoto wa kike. Anafulu hijabu. Haya, kweli anafulu hijabu. Na hijabu yake ya chuma. Kavaa baibui la nini? La chuma. Huyu atembea, yumo ndani ya boxi la chuma. Lakini yeye anayo ghadhu basar. Tumeelewana? Akifika huko yeye ndio haweze katamani. Tumeelewana jamani? Au hamkusikiapo wanawake wenye kubaka wanaume? Mraatul Aziz ametaka kubaka. Laula Yusufu kujitetea na kupiga kofi kubwa. Keshaba kwa zamani. Mwanao wa kiume anakotembea. Akibakwa atapiga kofi. Wetu wenzi hizi ndio kabisa. Atashajisha sasa. Huna haja ya kunibaka. Huna haja ya kunibaka. Ndio hayo. Wangapi leo hivi watoto wa kike wanaachwa watembee barabarani? Hata mzee haufiki kwamba huyu aweza kapitwa akapatwa na nini? Na mtihani. Tallahi, nina ndugu yangu ameenda kusoma. Kwenda kusoma, kaenda kampenda mtoto wa Kisomali, ndugu yangu wa kike. Kapandisha, watu wanamsomea, kumbe si chochote, kapenda mtoto wa Kisomali. Apandisha, kumbe si chochote. Akaja katoa simu kwa wenzio. Unashangaa wanamsomea. Yule kijana kesha ni baba, kesha ni ya. Kakutana naye chuoni Morogoro. Bahati mbaya kijana akafatwa, kijana akatoa jawabu kwamba haiwezekani kumuoa. Tumeelewana? Haiwezekani kumuoa. Binti anasema huyu nataka nioe mimi. Hakubabaishwa kwamba azimu naye, hapana. Kijana wa Kisomali akasema haiwezekani kumuoa.
kwa nini usimustiri? Ah, nimekueleza nini hizo? Tukasema mwacheni, nasema hizo. Tuseme na wakwetu. Sema naye, sema naye, katulia. Lakini baada ya miaka hii mitatu, mimi mwenyewe amenitamkia, akasema niliumia zaidi ya miezi minane. Na nilihisi kwamba nitafeli. Na kweli matokeo yake yalikuwa hivyo hivyo, lakini bahati ya kufeli kwa mwaka. Hivi huufii mwanao ikamjia kama hivi? Huufii mwana wa ndugu yako ikamjia kama hivi? Dini ni dini jamani. Yaliyopo yazungumzwa. Tunafika katika mabda ngapi? Ya sita. Haya. Al-fadli. Fadhila za elimu unayoisoma. Lazima ujue fadhila za elimu unayoisoma. Tumeelewana? Usiji ukaiacha yenye fadhila, ukaenda ukawania hii ipi? Ilikuwa ina nini? Fadhila nini? Fadhila ya usul fiki. Nani atatueleza? Fadhila ya usul fiki. Nani atatueleza fadhila za usulul fiqh? Ndio nashangaa kujibu hivi jamani, natuchukua muda. Siba wewe. Kwani tukifanya nini? Tunamaliza kuandika mwalimu. Ah, basi mnisamehe basi. Situzungumzia fadhila jana. Hii ni fadhila ya kipekee kwenye nini? Usulul fiqh. Lakini fadhila jumla jamala balighani. Tumeelewana? Nadhara Allahu mara'an sami'a minni maqalan fa'adahu kama sami'a. Fadhila za usulul fiqh kwendi ya mwanzo ni zile zile fadhila za elimu zote za dini. Tumeelewana? Ndio kwendi ya mwanzo. Kwendi ya pili ina fadhila ya kipekee kwamba inatusaidia kufahamu nini? Qur'ani na sunna. Na ndio gurudumu kuu. Na ndio gurudumu kuu. Litalo tufikisha kuondoa ikhtilafu zilizokuwa hazina msingi ndani ya umma. La kuondosha ikhtilafu zilizokuwa hazina msingi ndani ya umma. Hii usulul fiqh.
kuna ikhtilafu zenye msingi, tumeelewana? Na kuna ikhtilafu zilizokuwa zina hazina msingi, na kuna dalala ambayo inasingiziwa kwamba ni nini? Dalala inasingiziwa kwamba ni nini? Ni ikhtilafu. Wanadai kwamba ni ikhtilafu ili dalala yao ionekane kwamba ni nuru. Tumeelewana jamani? Sababu ukisema pana ikhtilafu, ina maana unasema kwamba ninayo dalili. Sahaba kafanya na mwingine sahaba kafanya ya kwangu, na sahaba na mwingine sahaba kafanya ya kwako. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe si tatizo, ni nuru ninayofanya, kumbe ni dalala. Mfano nani atatupatie? Wanadai ni ikhtilafu. Naam. Ah, hiyo wadai ni ikhtilafu. Kwa wadai ni ikhtilafu. Yaani wadai ikhtilafu ni sio ikhtilafu. Ah. Hawadai kwamba ni ikhtilafu sasa. Sababu ikhtilafu na maana kuna ulama kafanya lako. Tumeelewana? Na kafanya la lake. Tumeelewana? Ndio ikhtilafu. Lakini maulidi hawadai ni ikhtilafu. Wanadai matabi walifanya. Sababu ikhtilafu tunaizungumzia yenye msingi ni ile iliyotokea kwa maswahaba. Tizama, la yuswalianna ahadukum illa fi Bani Kuraiba. Mnakumbuka hiyo hadithi? Wakaenda swala ya alasiri, kafika hawajafika. Wengine wakasema tuswali, na wengine wakasema ni hatuswali. Wakagawanyika makundi mawili, wengine wakaendelea tutaswali huko Rasulullah alivyosema, ila fi Bani Kuraiba hatujafika. Na wengine wakasema inna salata kana tala almu'minina kitaba maqud. Tumeelewana? Wakaswali. Walivorudi Rasuli hakusema hawa wana tatizo na hawa wana tatizo. Tumeelewana jamani? Ina maana Rasuli amekiri ikhtilafu. Tumeelewana jamani? Sasa ile swali ni mfumo gani? Kile ambacho unadai ni ikhtilafu lakini sio ikhtilafu. Kwa nini nilisema nini? Mdauli. Nikilinganisha na basi nilikosea mimi katika kwanza kulizungumza. Tumeelewana? Tuo pamoja. Wewe mwalimu wako pana kwa ikhtilafu lisizo na msingi au hazina msingi. Ndio hapo ambapo wanadai kwamba ni ikhtilafu. Ngoja tu pazungumze. Tizameni. Hasa kwa sasa hivi yanayotokeza ndani ya swafu ya wale wanaojiita wanafuata maswahaba. Utakuta msikiti ule wanasema wanafuata maswahaba, na msikiti ule wanasema wanafuata maswahaba, lakini wakapigana majembe kuliko maelezo. Kumbukeni zamani, miaka ya 90 kuteremka chini, si watu walikuwa wanajiita Ansar Sunna kwa kusema wanafuata maswahaba au vipi? Haya, kitu gani kilichotokeza Tanga baina ya wale wenye kudai wanafuata maswahaba? Si uliona Pongwe ukazaliwa msikiti? Tumeelewana? Na kuna msikiti mwingine wapi? Tanga mjini. Tumeelewana? Ikawa wanarushiana nini? Madongo. Haya, sasa hivi wanafunzi wa Yemen, tumeelewana? Wale waliotoka Yemen, ukifika Dar es Salaam kuna kundi la wanafunzi waliosoma Yemen, lakini wanarushiana nini? Madongo. Mfano mwingine, kuna mwingine hawezi kuhitilafiana nao kwa kuwa umefanya umetikisha kidole inda tashahudi. Tumeelewana? Haya, kuna mwingine aweza kahitilafiana na wewe na akaanza kukupaka kwamba ulivyotia udhu ukufuata taratibu. Tumeelewana? Na hali ya kuwa hakuna hadithi yoyote inayozungumza masuala ya dini taratibu kwamba uanzie hapa. Tumeelewana jamaa? Usul fiki habari zake ni nzito. Utamkuta mtu kabobea usul fiki, anatia udhu, anaanza mikono, huyo tayari kichwa. Halafu tumeelewana? Udhu na swahili.
hakuna dalili iliyosema anzia hapa utamalizia wapi. Ukitaka kudai, ukitaka kudai utaikosa. Sijui katumba Mungu. Sasa kama mkio huyo rasuli alionekana anasema yeye alisema kuwafanyeni kama mimi ninavyofanya. Swali kama alivyosema. Na katika kudia huko alionekana na pia huko. Na masahaba akachukua kutoka kwa rasuli kama anaanza hivi hivi hivi. Yale ni sahihi mama unachokizungumza. Yale walio waona maswahaba, walio yaona maswahaba. Tumeelewana? Yapo kwenye hadithi. Hakuna swahaba aliyezungumza kwamba ameanza hivi, ameanza hivi. Yaani baada ya kusema swahaba baada ya kumleza kujasim kama hivi nimeona ndio nikafanya. Hakuna hiyo hadithi inayozungumza nimeona ameanza hivi, ameanza hivi. Imeenda tu urfan. Sijui mmenipata? Hii hadithi nisikilizeni vizuri. Si maswahaba walimuona na wanasema rai tu. Tumeelewana? Hakuna hadithi iliyosema rai tu. Wala hakuna hadithi iliyosema sami sami tu. Tumeelewana jamani? Hii taratibu ya kutia udhu kwa style tunoitia. Tumeelewana? Imeenda kiurfu, lakini bahati hakuna mtu alienda kuwahoji watu. Je, ulimuona hivi mpaka ikakufikia huko? Tumeelewana jamani? Kwa mtu wa usul fiki akitia hivyo au ukitia hivyo haoni kwamba ni tatizo. Uzu wako pale pale ni uzu. Kuna mwalaa ma? Kuna mwalaa tunapatikana wapi? Nini? Mwalaa. Sisikii, nina matatizo masikio. Anasemaje? Mwalaa tunapatikana wapi? Bomu. Mwalaa tu. Mwalaa tunaona. Wala. Wala. Wala walbara. Haipo kwenye fiki hii. Wala walbara. Ipo kwenye di? Kwenye di. Ni mapema basi ngoja tutafika huko. Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Sikiliza ma. Ili ujue kwamba wala walbara ipo kwenye fiki hii. Tumeelewana? Si unasikia madhhabu ya Imam Shafi? Madhhabu ya Imam fulani. Madhhabu. Tumeelewana? Basi ni fiki yake. Lakini akida yao? Umenipata lakini ma? Umenipata? Kumbukeni jana hapa tulisema kwamba ihtilafu ya fikihi natukana na nini? Sibawaihi nini sibawaihi? Wakati jana tumezungumza kwamba inatokana na nini? Amesema nini sibawaihi? Kuto kujimaliwa. Ah, kumbe ndio ulivyosema? Ndipo. Ihtilafu ya mafakihi inatokana na lugha. Na lugha. Na ihtilafu ya kiraat inatokana na nini? Na lugha. Si tuliona hapa? Tasabatu tabayan. Walivyoweka tanakiti, mwingine akaweka tasabatu. Mwingine akaweka tabayan. Tumeelewana jamani? Nisikilizeni vizuri. Maswahaba wanachukua siku moja Umar bin al-Khattab alitoka mguu mosi mguu pili akaenda vitongojini nje ya Madina. Ikamfikia swala ya magharibi kule. Akajiingiza, akaingia msikitini. Akakuta swahaba mwenziwe. Mwanafunzi mwenziwe. Wakaa darasani hivi kwa rasul. Sio kila swahaba ni alimu. Tumeelewana? Tunajua hilo kwanza. Kila yeyote aliyeishi na rasuli ni nani? Swahaba. Ni swahaba. Lakini sio kila aliyeishi na rasuli kasoma. Wengine kimaliza tu swalao. Tumeelewana? Wanawache kina Durera na wengine. Kwa hiyo sasa Umar bin al-Khattab yeye na mwenziwe darasani classmate wake anaitwa Hisham. Akaingia msikitini akakuta Hisham anafanya anasoma ilikuwa Furqan. Anasoma tofauti na alipokuwa na Umar alipohifadhi hiyo Suratul Furqan. Tumeelewana? Akamwachia. Huko swali naendelea amemwachia. Ananuia kwamba nikimaliza tu swala tu anakiona. Sababu katika maumbile ya Umar alikuwa subra. Tumeelewana? Hasubiri. Alivyomaliza swala tu pa na kwenda kumvaa. Heshamu umekuwaje unasoma namna hii? Na hali ya kuwa mimi rasuli hakunisomesha hivi. Heshamu akamueleza mimi rasuli amenisomesha. Umar akasema hapana na mimi rasuli kanisomesha.
Umar akamchukua mguu mosi mguu pili mpaka kwa nani? Kwa Rasuli. Nimemkuta jamaa anasoma. Amedai kwamba umesomesha. Rasuli akamuuliza Hisham, naomba unisomee hii sura uliyokuwa unasoma. Hisham kasoma. Umar anaona ni yale yale aliyokuwa anasoma na sutwa sasa hivi. Rasuli akamwambia kadhalika unzila. Hivi ndio ilivyoteremka hii sura. Umar anaona kazi sasa. Akauliza Umar. Umar wewe soma. Umar naye akasoma. Kwa hivyo ifanye. Tumeelewana? Rasuli akamueleza kadhalika unzila. Umar akapigwa na moto. Tumeelewana? Rasuli alimsomesha Umar riwaya. Hakuwepo nani? Hisham. Rasuli kasomesha kwenye halaka nyingine riwaya, hakuweko nani? Umar. Tumeelewana? Na kuna maswahaba wengine walikuweko kwenye halaka zote mbili. Tumeelewana? Wanamuona Umar anavomnyanyua Hisham, tumeelewana? Wanamtizama Umar, wanaona huyu atapiga mtu, tumwache madam atampeleke kwa nani? Kwa Rasuli. Tumwache kifika huko, si atawekwa sawa tu. Lakini pale pale kwenye jalsa ya nani? Ya Hisham, wangefanya nini? Wangejitokeza kwamba ndio Umar, hii Rasuli katusomesha. Tumeelewana? Lakini Umar wanamuogopa watu, umbile lake, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba, tumeelewana jamani? Kwa hiyo wanajua kwamba mwishowe Umar atafikia wapi? Kwa Rasuli. Tumwache waende. Tumeelewana jamani? Mtu asije apigwe hapa kozi bure. Akifika huko kwa Rasuli, kesi namaliza na kozi umesha nini? Umepigwa huku kofi. Sijui watu pamoja mpaka hapo. Haya. Turudi sasa pale tulipokuwa. Na yale tuliyokuwa tunataka kuyazungumza hapa. Tumeelewana? Tutayakuta kule. Mama, kumbukeni niliwahi kukuelezeni kwamba kuna jana nimekuambieni kuna mzozo baina ya nani? Ya wasomi wawili. Nani na nani? Na usulubi. Wanazozana kuliko maelezo. Na waweza wakapigana mapanga. Ikhtilafu zenyewe hazina msingi. Hazina msingi. Hata watu wapigane nini? Mapanga. Ndiyo maana inaomba tusome walau Al-Baqara tujue inafanyiwa tatbiki katika maswala gani. Maswala gani? Fatwa zilivyokuwa zinatolewa, hizi fatwa hizi ambazo zinatolewa mpaka madhehebu ya Shafi ikawa ni kando, madhehebu ya huyu ikawa ni kando, ni lugha tu kwamba huyu katika eneo lake anakoishi kuna riwaya fulani. Tumeelewana? Na riwaya yenyewe inasomwa alama fulia, kule anakoishi huyu kuna riwaya nyingine inasomwa nini? Ala ibtidaiya. Tumeelewana jamani? Akatoa fatwa kwa mjibu wa ile riwaya iliyoko kwao. Tumeelewana jamani? Na vitabu vikafanya vikaandika. Na kulikuwa kuna balaa kubwa, walikuwa watu wanaitwa Tatar, ni watu wa Kichina, jirani na China, si wa China moja kwa moja, ni jirani na China. Hawa walikuja kupiga Waislamu vita, ikabidi hata kile kipindi ibada ya haji tu pamoja ikafa. Ibada ya haji imekufa kwani? Ukienda njiani unauliwa. Tumeelewana jamani? Maulama wakatoa fatwa kwamba msije kwenda jihadi hata siku moja, msiende tena. Nimesema ni jihadi? Hija. Tumeelewana? Msije mkenda hija hata siku moja, hata kama una pesa. Sababu nzizo hamna kuruka kwa ndege. Ni wanatembea wani? Kwa farasi, punda, vipando. Tatari wanamkuta wapi? Njiani. Uwa watu, pokonya, zaza, zaidi ya miaka 80. Tupa moja? Hapo ndio fiki hivyo changanya sasa. Walioko kule hawajui yaliyoko huku, na walioko huku hawajui yaliyoko kule. Tumeelewana jamani? Vita hivi vilivyomaliza, Tatari kapotea nini, ikaanza tena hija. Tumeelewana?
wa kaskazini anakuja kusini, wa kusini anaenda kaskazini, wa mashariki anaenda magharibi, wa magharibi. Tumeelewana? Wale wanakuja na vitabu vyao na hao wanakuja na vitabu vyao na. Tumeelewana? Huyo alipata kwa sahaba. Tumeelewana? Na sahaba huyu kweli alifia kwao, alienda kusome habari nzito. Haya yote yanafanywa tamhidi ya usuli, yanafanywa tamhidi ya nani, ya ulumu sunna, kukuandaa. Kwa hiyo tamhidi ya usuli nzima ipo katika hilo somo ambalo tumekueleze nini. Linaitwa tarehu tashrii au nini? Madhal sharia. Hilo ndio tamhidi ya elimu zote za dini. Hilo somo ndio tamhidi ya elimu zote za dini. Ni muhimu ni somo. Hakusikia hiyo hadithi kwa Rasuli. Yeye ilisababisha afanye hivyo, sio kwamba alifahamu hadithi vibaya, alifahamu vizuri. Yeye alitaka apate fadhila za zaidi. Ni kwamba Rasuli alizungumza akasema, kuna siku moja alizungumza Rasuli sallallahu alaihi wasallam kuhusu haudh, hadithi ya haudh. Tuko pamoja. Hadithi ya haudh kiamani, kuna hodhi ambalo kwamba ukinywa hilo hodhi, ina maana wewe ni mpole bado pole. Kwa watu watafika hapo maswaha, na mitume watafika hapo wote na watu waliowafuata. Tuko pamoja. Ndio akaulizwa Rasuli anazungumzia hiyo hodhi, akamuuliza kama hali itakuwa hivyo, Musa akaja na wale na Isa akaja na wale na wale wamekuja na wale, utawajua watu wako kivipi? Tumeelewana? Ndio akasema watu wangu mie wana alama. Akasema sijida, akasema sina wale ndugu wangu na sujudu. Tumeelewana? Tuko pamoja. Ndio akasema alama makuu atawajua kwa udhu, sababu udhu tunaotia sisi ni tofauti na wakina Musa. Wakina Musa, kina Musa inaposemekana wakitia tu kichwani, kwanza mkono hii ya mkono, tumeelewana, haipo kwenye udhu. Hiyo ni kuweka mkono msafi. Tumeelewana? Udhu unaanzia wapi? Mdomoni. Kwa hiyo wao walikuwa hati mdomoni. Ni miguuni na kichwa, na kichwa ni miguu yao. Kwa hiyo Rasuli akasema atawajua watu wake kwa udhu wa nini? Kwa mkononi. Tumeelewana? Mwahala ambapo wale walikuwa hawatii, sababu kote kutakuwa, popote tunapotia udhu ni taa. Unatia chaji ya taa. So unaona chaji ya taa? Ukitia sana itawaka muda mrefu au vipi? Ukitia kiuzembe itasinzia mapema. Kwa hiyo kazungumza hivi. Abu Hurairah aliposikia hivyo kwamba taa itafanya zitawaka kona, ni washetaa kabisa. Tumeelewana jamani? Tu pamoja. Rasuli alimkuta kamweka, inakuwaje Abu Hurairah akasema ni taa. Rasuli akamweleza wewe tena umefahamu vibaya. Ni israfu ya maji unaifanya. Tumeelewana? Kama taasi zinatosha hizo. Umenipata? Sio swala la lugha, yeye alitaka fadhila. Ama swala la lugha, Rasuli alisema asra'akunna lihakan bi asra'akunna etwalkunna yada, nikawaeleza kwa kizaki. Nikifa mimi wa mwanzo kuja niliko ni yule mwenye mkono mrefu. Kwa kilua wakaelewa kwamba mwenye mkono mrefu, wakajua tena ni Aisha. Aisha basi ni Aisha. Lakini alivyofariki Rasuli, mkewe wa mwanzo kufa hakuwa nani? Hakuwa Aisha. Ikabidi watu waanze warudie kwenye hii hadithi sasa. Mbona Rasuli alisema hivi? Na wamayamteku anil hawa. Wakaenda wakakuta kwamba mkono mrefu aliyokusudia ni nini? Ni kutoa, in fact. Tumeelewa? Lakini kwetu huku mkono mrefu ni upi?
Yule mtoto ana mkono mrefu yule. Ana mkono mkono. Nani? Mwizi. Mwizi. Tumeona jamani. Au vipi? Si ni silaha ile moyo kwenye jamii. Sio mkono mrefu. Eh. Mkono mpesi. Ana mkono mkono. Ah, sio mrefu. Asante basi.